Mimi ningependa kuambia president ya Chebukati na Kamago. Kesho tunakuja hapo. Na mimi nakuomba tu kitu moja tafadhali. Utupee teargas lori mbili. Juu maandamano bila teargas sio maandamano. Na kesho tuendi maandamano lakini tunajaribu kidogo juu tumekawia. Tumekawia sana. Tumekawia. Hatutaenda maandamano lakini tutajaribu. Tutafanya tu for example ya maandamano. Kesho ndo tunajua president ya Kenya. Sio hii ya Chebuchieta. Raila Amolo Odinga akisema tuende. Uwe ni nani ukatae? Na watu wa UDA mukikuja kesho mukae kama wageni lakini mukiiba mukuja hapo na muibe. Hiyo tuko na nyinyi. Juu watu wa Raila wakuage wa hizi. Sisi tunaendaga maandamano ile ya teargas. Atuibagi kama sisi ya watu wa Raila. Na Raila nakuja hapa Monday Jakaranda kwa boma yake. Tafadhali watu wa UDA musikuje tafadhali. Musikuje. Hiyo tunawaambia free watu wa UDA musikuje Jakaranda. Na venye tulifanyia Ruto mukikuja ni hivyo hivyo tu bado tutafanya. Hatujakufa bado tuko. Nikimalizia. Kesho tutatoka mapema. Kwanza mimi silali, mimi nitalala huko. Ni hata nimeongea na bibi. Tunaenda na yeye na kama taki aende kwao. Tunaenda na yeye maandamano kila mtu anaenda maandamano. Maandamano tunaenda. Na Raila akikuja hapa. Hii bado naomba tu. Ngoja niliwa chifu ya tiangalie huko. Tafadhali. Speaker ya bunge la Jakaranda. Baku change. Ako wapi? Baku change. Jana uliongea mbaya. Baku change. Na kama uja change, unaona venye tulifanyia Ruto. Hata kwa tutakutoa hapa mbio. Juu, Raila akikuja hapa, anakuja kwa boma yake. Na tukisikia vitu zingine zinaenda hivi na hivi, speaker, hapo uchange. Na kama uona wezi change ni saa hii saa hii tu, unaenda nyumbani. Sio kesho, saa hii. Ama ni uongo. Ukipinga Raila Amolo Odinga, nyumbani. Sasa mimi naomba tu Ruto, tafadhali. Tupe teargas lori mbili. Itakuwa sawa, teargas lori mbili. Nimemaliza. Ama niongee 1 hour. Nani anaongea bwana? Nani hapa? Speaker mtu mwingine hakuna. Wewe mzee. Speaker. Mr. Speaker. Hatutakubali wenye sio wa Kenya wanatusumbua. Ataongea mbaya. Na hii ni onyo mzee. Ukiongea mbaya tunakutoa mbio. Ukiongea mbaya tunakutoa mbio. Shika.